Tulimuuliza Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wa siasa za Afrika, ni kweli vyama hivi vimeporomoka nguvu ya ushawishi mpaka hali iwe hivi? Si kweli kwamba vimeporomoka kwa kiwango hiki. Ni kwamba wameshiriki katika uchaguzi ambao uliandaliwa na umeendeshwa kwa njia ambayo hairuhusu vyama vya upinzani kushindana. Kwa namna ipi kwa mfano? Kwa mazingira hayakuwa rafiki kwa vyama vya upinzani, kwamba chama tawala kilikuwa kimeshika hatamu usukani wa uendeshaji wa uchaguzi mzima tangu mwanzo hadi mwisho, na kutendewa haki kabisa wagombea wa vyama vya upinzani. Tume yenyewe imeteuliwa na Magufuli. Magufuli alishawaambia kwamba sasa nikawateua nyie, halafu mkamtangazia mtu wa chama cha upinzani kwamba kashinda. Kasema moja kwa moja kama wa rais ambaye kwa ni mgombea mwenza wa mgombea wa sisi, naye kasema hata mngepiga kura mnavyotaka nyie, lakini sisi tunakwenda kuunda serikali. Ni wazi kwamba hakuna uchaguzi huru wa haki. Lakini wamekwenda katika sanduku la kura, wananchi wakapiga kura na kura zimehesabiwa. Kumetokea nini hapa? Maanake ndo mtazamo wa kawaida. Umeona hawa hamkuona labda huko Ujerumani, masanduku yaliyoletwa yashapigwa kura tayari na makaratasi yamejazwa kwenye masanduku. Hamkuona hiyo? Yalionekana, na tuliuliza, tume haikuthibitisha jambo hilo kwa namna yoyote hiyo. Haiwezekani, walishaambiwa wao hawawezi kutangaza mpinzani kwamba kashinda, na mtu aliyewateua hiyo tume ndio huyo alikuwa mgombea na ndio huyo aliyowaonya hivyo, na wametekeleza. Bado zitasalia kuwa tuhuma tu, kwa sababu mtu anaweza kusema huyu, hili jimbo la Kawe wananchi wameenda kupiga kura, katika kura kuna mawakala wa vyama, kwa hiyo zoezi limekamilika. Hawakuwapo mawakala, hawakuwapo, wamezuiwa katika vituo vingi, wamezuiwa. Sasa kuna fursa gani hapa nyingine imesalia kwa vyama vya siasa, kwa sababu tayari inaonyesha kwamba chama tawala kinaelekea katika ushindi mkubwa, ushindi wa kishindo? Sio ushindi mkubwa, ni mimi kwangu ni kwamba kinajipa faraja kwamba kimeshinda. Hii sio namna ya kushinda. Katika mechi ya mpira, kama wewe ndio umeteua uwanja, umemteua referee, umeteua wachezaji wako na wachezaji wa mshindani wako, umeamua upana wa magoli, umeamua kutakuwa na nyasi za namna gani, ukija kushinda kwa kweli usiende kutamba sana barabarani. Bunge lijalo, bunge la Tanzania la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unalitazamaje kwa uchambuzi wako? Wewe ni mchambuzi mkongwe wa siasa za Afrika na hasa Tanzania. Litakuwa ni bunge la chama kimoja. Mm. Na litafanya kazi kwa maelekezo ya mkuu wa nchi ambaye ni rais. Litakuwa ni bunge la muhuri, la kupiga muhuri kila kinacholetwa na serikali. Basi itarahisisha rais kutotatiza zile shughuli za maendeleo ambazo amekuwa amezipanga, hatokwama tena bila shaka. Anachotaka kufanya atafanya, sijui kama ni shughuli za maendeleo, lakini atakachotaka kufanya atafanya. Kuziita ni shughuli za maendeleo sioni kama ni wazi moja kwa moja, ila tuseme hivi kwamba atakachotaka kufanya sasa atafanya bila kuwepo na sauti yoyote isipokuwa sauti za chini chini, za manung'uniko na mirindimo ya chini chini ambayo haipati hewa ya oksijeni na kusikika hadharani. Na hiyo ni hatari, kwa sababu siasa zinazozuiliwa kufanyika kuliko na uwazi mpana huwa zina tabia ya kujichimbia chini na kuendelea kurindima huko chini bila kuonekana juu, na zinaweza kuwa na hatari kubwa baadaye. Ni tathmini ya Jenerali Ulimwengu, mchambuzi wa siasa za Afrika na mbobezi.